Kazimo baby, kazimo, easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi kazimo joy. Wacha niseme hivi. Nimeona haka mtoto kanaitwa Didi Nyoro. Kwa impeachment ya Gachagua'S, yes. This guy did not sign. Eh? Yeah? He didn't sign because alikuwa anafikiria kuwa yeye Gachagua akitolewa yeye ndiye atakuwa stupid president. Maajabu. This a young kid. Tena isitoshe. Gachagua'S, yes. The outgoing deputy president. Anakalia kiti ya Kindiki. Mumeru. Ni pahati tu. Sasa haka mtoto agu sign sababu amekasirika. Anajua hii kiti inaenda kwa Kibiki. Hiyo ni roho chafu. Na nyinyi nimesema mara mingi. Wakikuyu. Mchari kuwa kuna watu ingine Kenya. Utamaa mingi ni mbaya. Sasa haka mtoto ni kamtoto kadogo. Kametani 35 years. That's the age ya kukualify kukwambia upresident. Arabu sasa tuwache musomi Kindiki, Mumeru, ati tukape, ati ndio maana kamekasirika. Arabu this boy is positioning himself, akue kingbin ya wa Kikuyu, sio Mount Kenya wote, ya wa Kikuyu, ndio maana akakusign. Tunachua hii siasa. Kamtoto kamekasirika sababu, ati kamechua, hii kiti ni ya Kindiki. Na Kenya msima, wa Kenya awe wa Somali kutoka chuu, awe wa Charuo, hakuna mtu ako tiyare kuchagua Mukikuyu akue raisi. Hata Uhuru alisema hivyo. Is wasting time. Hii nafasi ni ya Mumeru. Mimi kama Mukisii I support Mumeru. Sababu naona kama ni wetu. Hii nafasi ni ya Kindiki. Period. Asaini hiyo kitu inapita. Na tukienda uchaguzi. Kura itapigwa. Wakati ni wote watapigia Ruto kura. Wamasai. Waturukana wote. Hata wale walikuwa napigia Ruto na Raila. Tuko muungano wa ODM UDA coalition. Raisi atachukua kura wakiwa na Kindiki. Nyanza yote. Western yote. Wacha na hii takataka ati natembea. Hii pure takataka vimtoto pure. Eh? Coast yote. Ala. North Eastern yote. Nimesema mara mingi. Wameru, Waembu, Watarakaniti. Wote, wakondani. Ndiyo naona wote kwa punge, wote electors leaders wamesaini hiyo kitu. Sababu wanachari mtoto yao. Wapunge wote wa Nyeri. Hata kama amuta warudisha. Wote. Hata mpunge wa Gachagua kutoka Matira. Amesaini. Sababu huyu mtu ni mtu pure. Unaona. Ndiyo mimi nasema. Hii maneno ya kuchipenda. Ati kamtoto didi. Sasa nani mtoto didi Nyoro. Hii kamtoto kadogo. Akachui kuchipangusa. Ala. The 60 president na nimesema. Na nilianza Gachagua. Mimi Kasimo ndio nimetoa yu Gachagua. Nilianza kitamba from last year. The next 60 president atakuwa ni Mumeru. Eh? The son of Meru. Kutoka Tarakaniti. Mokotima area. Professor Abraham Kithure Kindiki. Ndio hiyo mambo kuisha. Kabila ingine. Mumeru siwa Mukikuyu. Kabila ingine. Na haya isike hii kitu. For the first time. Mumeru anakuwa stupid president. Hata hawa wafurahi. Sio hati kila mara Kikuyu. Kikuyu. Ni kama wanaume wengine hawakuenda kitandani. Hawaku saa. Ala. Kazimo easy kazi. Wakikuyu heshimu kabila zingine. Thank you. Aye Kazimo kibichumba joy. I approve this message. 100%. Ndani. Ndani. Mbaka ime.